Yes.
unapokuwa mahali hapa ulipopachagua. Ah Yesu karibu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nilimuuliza Mungu. Nikamwambia Mungu, kwa nini uliona vema nipitie haya? Nilimuuliza nikiwa kwenye maumivu. Nilikuwa nikichomwa kisu kifuani. Na sijui nani ananichoma kisu. Nikishapigwa kisu damu zinanitoka puani. Nilikuwa sijui nini kinaendelea. Nilimuuliza Mungu, nionyeshe dhambi yangu ili nitubu kama ni dhambi imenileta hapa. Huku maumivu, huku matusi mitandao yote. Usiombe upite nilipopita, na Mungu akusaidie usipite. Miaka 17 natumikia kanisa la Mungu. Lakini katikati ya jaribu nilibaki peke yangu, hakukuwa na mtu mbele yangu. Wote waliokuja wakaniambia
nikiwa katika Uislamu wangu wakanambia Yesu ni Bwana, Yesu ni pendo, lakini wakati nilipopita sikuona. Ashukuriwe Mungu yeye aliyokuja kuninyang'anya kwenye kinywa cha ibilisi mwenyewe. Niliwaendea hata wenzangu wa namna yangu, nisaidieni. Wakasema, huo ni msalaba wako, beba mwenyewe. Nambia mbona tunaimba wote? Wakasema, msalaba wako, beba mwenyewe. Beba, beba. Nilibeba. Nilibeba. Nilipofika mali nikachoka, nikamwambia Yesu nichukue. Yesu akasema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe. Haya maneno uyasome kwenye Biblia, uyasome, umalize, uyaache. Usiombe yaje kwenye vitendo. Nijapopita kwenye bonde la mauti, bonde la mauti usisikie, bonde la mauti usisikie, usisikie. Hiyo sauti ndio nilikuwa nikisikia, ujapopita katika bonde la mauti, nitakuwa pamoja nawe. Gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Mungu akanishika mkono, ilikuwa saa 9 ya usiku. Malaika wawili wakaja mahali nilipolala, ilikuwa ni siri yangu. Wakaniambia, wakiwa wamevaa nguo za goldi ndefu mpaka kule na mwingine amevaa mpaka kule, mimi nilikaa katikati kwenye kitanda changu. Baada ya maumivu makali niliomba. Nilipomaliza kuomba nikakaa, nilipoinua macho nikawaona. Walikuja na fimbo mfano wa goldi imeshikwa namna hii. Malaika akaniambia shika. Akanivalisha kanzu ya tatu, sijui ilitoka wapi, wanajua wao. Akasema piga tu moja mbele, nikapiga, nimeinuka. Akasema hivi ndivyo utakavyoenda kuwapiga adui zako vitani. Inuka uende tena vitani. Sasa ukiniona nimesimama kwenye madhabahu, nina ujasiri mwingi popote ninapoingia, ni kwa sababu niliambiwa maneno haya, inuka upande tena kwenda vitani, nami nimekwisha kuwatia adui zako mikononi mwako. Nilinuka kwa ujasiri. Kwa hiyo mkiona naimba niacheni niimbe, mkiona nafanya chochote kwa Mungu niacheni, najua nini Mungu alifanya kwangu. Niliwaambia watu Friday kwamba hakukuwa na mtu hata wakulisha mtoto wangu, hata wazee wangu wa kanisa wakukanyaga nyumbani, hata kanisa langu. Sikuwahi kusema hii, nimesema leo. Mungu nihurumie. Hakuna. Moyoni nililaumu. Mungu akaniambia katika mambo haya yote, Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia upumbavu. Kuwaza juu habari ya kanisa lako ni upumbavu. Kuwaza habari ya jirani zako ni upumbavu. Mimi ni Mungu, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nataka unijue. Wakati ukifika, mume wako atakaa mbali na wewe, mke wako atakaa mbali na wewe, hata ndugu atakaa mbali na wewe, na wale waliokula chakula chako watakuacha, utabaki wewe na mbingu. Ndio maana nakwambia jifunze kuinua imani yako, kwa sababu kuna wakati utakuja hautamuona mtu mbele ya macho yako isipokuwa Yesu mwenyewe. Wale wote waliokuwa wanataka kuja hospitali kuniangalia, sheria ya hospitali hairuhusu. Wangeingilia wapi? Kwa nikabaki mimi na mbingu na Yesu. Shetani yuko hapa. Mungu alikuja, yani malaika kunitokea, ni Mungu alikuja alininyang'anya kwenye kinywa cha ibilisi. Nikatoka nikawa salama. Ndio maana niliwaambia nilipotoka, Mungu akasema nataka unijue mimi bila kelf, kwamba kuna mtu katikati ati ndio mimi akupe, akikupa, akifanya anasema mimi nimefanya, sio Mungu.
Mungu akasema nataka nikupe mimi kwa mkono wangu. Aishivyo Mungu aliye hai, hakuna kitu chochote nilichonacho leo. Yawe magari, iwe nyumba, yawe mashamba, yawe chochote ambacho unaona leo hii ninacho namiliki. Mungu alituma watumishi wa Mungu, wakatoka huko na si wachungaji wangu hawanijui, si wajui. Wakaleta shika gari. Mwingine akasema shika ile eneo. Mimi nilikuwa sina viwanja Dar es Salaam, mimi nakaa Central Tanganyika Dodoma. Mchungaji mmoja kanipa viwanja vinne. Akasema shika hiki. Hallelujah. Na mwingine akasema katika nusu ya mali yangu ninayomiliki, nikiwa nina mgodi wa dhahabu, nikiwa nina chochote, naomba na saini hapa mbele ya mwanasheria, sehemu yangu nakupa. Ndivyo Mungu amefanya kwangu. Hakuna mtu leo atasimama aseme mimi nimefanya. Kwa hiyo kama Mungu aliniita, ndio maana nilipoitwa na Allah nilisema nakuja. Sikutaka kuongea mambo mengine, nafanya nini? Nakuja. Na amenipokea kwa heshima sijawaiona. Nilimwomba Mungu nipe unyenyekevu tu. Yaani sio kingine, kama sauti umenizani, nimezaliwa nikiwa nayo ulishanipa. Lakini nipe kunyenyekea. Napita kwenye superstar, napita kwenye nini? Hata Mungu amenipa gari ya bei mbaya karibu milioni 100 na ya Tanzania, lakini nilisema Mungu isinipe kiburi. Nikiitwa kijijini niende, nikiitwa mjini niende, nikiitwa kwa wenye nazo niende. Na niitume wewe kula unakotaka niende, wewe niambie naenda. Hallelujah. Alan, mwanangu, Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Sijawahi kuona mchungaji kijana mdogo na anaheshimu watu wakubwa. Na nikwambie, mimi nikiwa hapa na umaarufu wangu wote, nikiwa mbele ya kuhani, mimi niko chini ya miguu ya kuhani. Hata ningekuwa na imvi, maana yake mimi katika ufalme wa Mungu mimi ni mdogo. Hallelujah. Ni mdogo, napaswa kuheshimu kuhani hata ningekuwa mtoto mdogo kama huyu. Kwa hiyo naheshimu mafuta yako. Nilikwambia juzi, nilimwambia tena, nilingangania sema nini, sema akakaa kula naogopa, nikamwambia sema, pengine kwa sema labda Rose ni mtu maarufu, ataombewa labda aende Nigeria, labda aende South Africa, au kwa wachungaji wenye majina. Mimi nikamwambia mimi sitoki mpaka umesema na siimbi mpaka umesema. Lakini Bwana si amefanya, nimekushuhudia. Hallelujah. Na nimetaka, nimefurahi Mungu amefanya muujiza nikiwa hapa ili niseme hapa hapa. Ili kama mtu haamini kuingia kwake hapa kwenye hii madhabahu na kutoka kwamba atabarikiwa hapa. Shida, unajua shida unayo wewe sio madhabahu. Mimi nilifikiri nitamkuta Alan akihubiri mpaka anatupiga na viatu. Lakini anaongea tu. Anaongea tu na muujiza unafanyika. Anaongea tu. Achana na mafuta. Mafuta ni kitu kingine. Mungu akubariki kwa ile roho ya unyenyekevu. Akuongezee mafuta mengine. Usiwe wewe. Na ninamuomba Mungu, kama nilipokea kutoka kwenye kinywa chako, na mimi namuomba Mungu afanye jambo jipya katika kanisa hili. Kutoka juu sana. Biblia inasema yeye ataiambia kaskazini toa na kusini usizuie. Mungu akuinulie kabila za watu. Mungu akakutunze, akupe kile ambacho hujawahi kupewa kwenye maisha yako. Mungu akuthibitishe katikati ya watu wenye thamani. Hallelujah. Mimi sijai kukutana naye, lakini nimemwona. Mimi napekuaga sana mawahubiri. Nilimwona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikasema mimi natamani siku moja nifike kwa huyu mchungaji. Si ni wapi? Lakini sasa nisingeweza kuja hujaitwa. Ila mimi niko na kiherehere, naweza kwenda mahali hata sijaitwa. Kama naona mahali hapa naweza kula, mahali hapa naweza kubarikiwa na endaga. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, Bishop Maina wa Voi ni rafiki, ni ndugu na Alan. Nimekuwa naye na mikutano mitatu hapa, tumemaliza ndo nikaja hapa, alinikonnect na mchungaji hapa, nikaja hapa
Kuyo nimepokea, kumbe Mungu alikuwa nileta hapa siku imba, kuna kitu Mungu alikuja kunitengenezea hapa. Na namshukuru Mungu, wa Kenya wote mmekuwa baraka. Mimi sikuwa najua jana kuongea Kiingereza. Nilikuwa na vijana wale ambao kunichukua hapa. Wale vijana wa Kimasai, yule producer wangu. Sasa kulikuwa na dereva, kumbe ile dereva yule kijana ananiendesha ni msomi balaa. Wakati wale watu wamepiga simu, nikamwambia nilisema maneno haya, unisikie vizuri. Please talk to my manager, ndio ni jina nilijua. Alafu nikampa yule kijana na sio manager wangu. Sasa naweza kupotezaje muujiza? Nikampa simu akaongea naye. Na aliongea naye kila kitu na kuna maswali alimuuliza magumu. Nikamuuliza kwani wewe umesoma? Ni kijana wako na PhD, sio mtoto mdogo. Na ka kijana. Hata jana ndo nimejua, lakini ananibeba kwenye gari, ananinunulia chakula, ananinunulia maji, ananiletea tu hivi, nikajua tu ni mwana kwa ya mwenzangu. Kumbe ni msomi nimekaa naye hapo. Kwa hiyo bado Mkenya mwingine alinisaidia jana. Baba Mungu akubariki sana sana sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nikitoka hapa, mimi nimetoka nyumbani na vita, napigana vita mpaka navuka ile border, napigana vita. Nili drive gari mwenyewe kutoka nyumbani mpaka Namanga. Na ni usiku. Mpaka nikafika pale, nakuja, niwe kwenye mkutano. Yeye nikasema hivi, Mungu kweli nizurie mikutano yote na alafu nirudi vita yangu iendelee, usinibariki hata kitu kimoja. Mungu haiwezekani. Kumbe hapa ndio Mungu akanambia, wewe nenda hapo tu kwa Allah nitasema kitu, na wewe Mungu mimi nitafanya. Mungu akasema neno nimefanikiwa. Nimefanya nini? Ijapokuwa adui aling'ang'ana kwamba pale nilipokuwa nimelala nisinuke tena, akasema haimbi hata kama amepona, lakini haimbi. Wameweka kope namna hii, kafikiri vibanda vya mpesa, wakanisimanga. Nikamwambia sawa, Mungu dunia imesema, wewe unasemaje? Dunia imeshamaliza kusema. Unajua kifo hakikunichukua. Sasa wakasema hata kama kapona lakini hataimba. Walisahau nywele za Samsoni ziliota tena. Yes. Na ndio hilo tu andiko Mungu alinikumbuka, sema kweli walimnyoa, lakini Wafilisti walikuwa hawana akili. Kwani ukininyoa hivi, si nywele ndio zile zinaota? Mbolea ndio hii. Hii ndio shamba. Zitaota. Zikaota tena. Samsoni akasema kama kufa takufa pamoja na nyie. Siwezi kufa peke yangu. Japokuwa mimi siombi maombi hayo, ila nataka wamuone huyu Mungu aliyeniinua kutoka pale nilipolala akanipa nafasi nyingine.